ni mara ngapi Kristo amekuita uje katika shamba lake. Una sita sita katika njia mbili, chunga utaangamia. Ni mara ngapi Kristo amekuita uje katika shamba lake. Una sita sita katika njia mbili, chunga utaangamia. Katika kazi yetu tutafuta hekima kutoka kwake Bwana, nipo tutaweza kufanya kazi yake. Tutumbiri yakobata atuongoze katika safari yetu, tunapotangaza injili yako, tunapokusubiri uje Bwana. Katika kazi yetu tutafuta hekima kutoka kwake Bwana, nipo tutaweza kufanya kazi yake. Tutumbiri yakobata atuongoze katika safari yetu, tunapotangaza injili yako, tunapokusubiri uje Bwana. Tafuta mafuta.